kukaa kitu gani? Ah, nimeshinda nikitembea, naomba tu mnipatie mahali ya kulala. Si ungetafuta lodging ama ungeenda ukalala kwa Kalabat? Ah, sina pesa ya lodge na Kalabat zina wenyewe. Si nyinyi ndio wakora mnahangaisha watu hapa? Hapana. Wewe toka hapa. Usimama hapo. You are good senior ni matabu ya wiki pindiwe na kuwa na hama hindi kana vingo ya matu. Wiki ngeiwe. Useless. Yo
siwa ile moyo nasi ni masia lesia tawa ya kore gido ya ne mwaki nasi tukatisia ule vimelio nege isi ne itu gisi ya furuli mwaheire lepo ya shaitani meta nage na ito ikana madawa agotio le puro besho oi magara toki nya ilo kien nokia toru mago atoge tago hasa. Dios mío, aún me liatara.